Alikuwa gavana wa Nyamira John Nyagarama amezikwa nyumbani kwake eneo la Tente, kaunti ya Nyamira. Nyagarama ametajwa kama kiongozi aliyejali jamii yake. Akiomboleza kifo cha Nyagarama, kiongozi wa ODM Raila Odinga ametaka miradi aliyoanzisha marehemu ikamilishwe. Hata hivyo, siasa zilisheheni mazishini, huku viongozi kutoka jamii ya Abagusii wakipigia debe marekebisho kupitia mswada wa BBI. Kama hatuna hiyo, we are not going to support anything ambayo ni kwingine. Kama sisi Kisii hatuna hiyo. Those who are making noise here, Your Excellency, did not even append their signatures. I can tell you because I'm the one in charge from this region. They never did it. They just come here to make noise. Alikuwa anajenga, na sisi wote tufuate njia ya kujenga madaraja, the building of bridges. God bless you, Mzee Raila. You have fought for this country, you have suffered for this country, and we will reward you to be president of this country. Mimi ningependa kuona kama Kenya imekuja pamoja, imeungana, imekuwa kama kitu kimoja. That is the legacy I want to leave to the people of Kenya. On 8 November, he traveled to Nairobi to seek medical attention. The diagnosis at Nairobi Hospital showed that he had contracted the novel coronavirus. So he has left. Please keep praying for us.